Hivi mbona nikiomba sipati? Hivi maombi yangu pokei mbona? Oh yeah. Amani dua zangu hazifiki. Every family has its untold stories. Some heavy, with a weight that feels so much to carry, and some are filled with healing. If you've ever felt unseen, unheard, or alone, know that you're not alone. This is Family Ties, a space to reflect, share, and heal with me, Dora Claire. Karibuni sana kwenye show. Karibu sana kwenye show. Mimi naitwa Dora. Unaitwa nani? Naitwa Mary Atieno. Nimeolewa na niko na watoto wawili. Mary Atieno, unafanyanga nini? Nafanya vibarua. Nauza vitu kama malimali. Niko na duka. Kuna duka ya malimali. Hiyo ni mzuri. Biashara ikoje? Sai iko chini, haiendi vizuri, lakini tunajikakamua tu. Kwa sawa. Mary Atieno, umeniambia story yako na naweza penda urudie tena ndio watu wangu wasikie what you have to say, si ndio? Asante sana. Mimi niko na story ya nilimaliza shule 2013, nikapatana na kakijana tu. Tulianza urafiki, alafu ikafika mali tuliamua twende tuishi pamoja. Alikuwa mzuri tukianza. Hadi mali ilifika tukapata mtoto wa kwanza 2018, sasa ako na miaka 7. Na ndio mpate mtoto. Ulikuwa umemtambulisha nyumbani ama wazazi wako na wake walikuwa wanajuana? Bado hawako wanajuana sana. Ilikuwa tu kamwiste. Ilikuwa kamwiste. Lakini tuliambiana tutaenda tuone wazazi. Yeah. Ilikuwa kwa mpango. Yeah. Alikuwa mdogo mkubwa kukuliko ama ni amenishinda na miaka kama 4. Yeah. Alikuwa anafanya nini? Yeye pia alikuwa tu mtu wa kibarua. Yeah. Mtu wa welding. Alikuwa anafanya welding. Yeah. Mkaanza kuishi pamoja. Tukaanza kuishi pamoja 2015. Tukaamua tuingie tukae pamoja. Ikifika 2018 tulipata mtoto wa kwanza. Yeah. Sai ako na miaka 7. Ikifika 2022 tulipata mtoto wa pili, ako na miaka 3 sai. Boy ama wote ni boys ama ni? Wa kwanza ni boy, wa pili ni msichana. Yeah. So ilifika mahali nilipata kibarua na nilikuwa natafuta mtu wa kubaki na mtoto ndio angalau niende kibarua, asikue na mzigo yeye mwenyewe peke yake kwa nyumba. Na hiyo wakati wenye ulipata mtoto wa kwanza, bado ulikuwa uliendelea na kibarua ama uliwacha kwanza? Niliwacha kwanza ndio nilee mtoto. Juu mapato haikuwa mzuri. Alafu sasa ukakaa nyumbani, mtoto wa pili akakuja. Mtoto wa pili akakuja. Yeah. So wa pili kukuja niliamua tu nirudi kazi. Juu yeye pia alikuja ka relax. Yeah. So hakuwa na tu support vizuri. Kazi ilienda chini. Kazi yake alikuja akaanza tu kulewa. Pesa yenye anatengeneza. Anaenda anakunywa nayo pombe. So hakuwa anatushughulikia venye inafaa. Ndio kwa maana niliamua nirudi kazi nitafute mtu anabaki na huyu mtoto wa pili ndio nirudi kibarua yangu. Na mkubwa na shule ama hakuwa ameingia shule bado? Alikuwa ameingia shule na hiyo miaka obvious alikuwa shule, but tena fee ilikuwa inasumbua juu babake provide. Anasumbua, analewa, anarudi late usiku. So na ulijaribu kumwongelesha? Nilijaribu kumwongelesha. Hakuwa ready kuchange. Na pia mimi sikuwa nataka kumwacha. Nampenda. Na kabla mfike hapa mali, mambo zimekuwa mingi, amechange. Alikuwa mtu wa aina gani? Alikuwa mtu mzuri, alikuwa provider, tulikuwa tunapendana tukianza. So hapo katikati sijui nini ili happen. Alikuwa anafanya hizi responsibilities. Alikuwa anafanya zote. Shida ilianzia kwa huyu mtoto wa pili. Alikuja akachange, akaanza kulewa. Labda alikuwa naona responsibility imekuwa mingi.
Na asemi shida ni gani? Hakuwa anasema shida ni gani. Ukimuuliza anakuwa mkali. Hataki kuulizwa swali, yani yeye anaingia ni mkali. Anataka chakula, hiyo pesa ya chakula hajawacha. Na tena hataki mboga. Na achi chakula. Anataka nyama. Na akikosa nyama ni vita. Juu anaona unaenda kibarua. So unafaa Imekuwa hivi kutoka lini? Imekuwa hivyo kutoka hiyo 2022 venye tulipata mtoto wa pili. Hadi saa hii. Na kazi yake ya welding bado anafanya hiyo kazi? Anaenda once, mara haendi, ako kwa nyumba amekaa tu. Na watoto? Watoto ni mimi nawashughulikia. Na kibarua sasa nikipata, kwa sababu hapa nimeona kuna school fee. Hapa mnafaa kukula, nyumba ilipwe, mambo bills lazima zifanyike. Sasa naongeza naenda nafulia watu manguo. Nikitoka naingia kibarua yangu. Ni hivyo tu. Na hizi miaka zenye mmekaa pamoja, wazazi wenu wamekutana? Hawajai kutana. Tulikuwa tunapanga, but hizi shida zote ziliingia kabla wazazi wakutane. Na wazazi wanajua mnaishi pamoja mko na watoto? Wanajua. Na umejaribu kuongea hata kuleta wazazi wasaidie kusolve hili? Hatujai waleta juu tunaona pia tukianza kuishi hatukuwa hamkuwa mumeofficiate. Lakini unajua shida ikitokea Mary, kama imeshindikana kabisa, mzazi anafaa kukuja aseme 1-2. Ni vizuri. Lakini tena unajua una feel guilty juu ukianza maisha yako haukuwa umemweka ndani. So bado tunaangalia tu njia ya kuambia venye vitu zinaendelea. Na yeye umejaribu kumuongelesha? Huyo baba watoto? Nimekuambia anakuwa mkali juu analewa, hata ukimuuliza vitu zingine hata hataki kuulizwa. Sasa pesa yenye anatengeneza kila siku ni pombe. Ni pombe, kulewa. Hata huwezi jua labda ako na wanawake wengine nje sasa. Na umeshaona, suspect, ushaiona? Sijawahi juu pia anakuja amelewa, hata ujui ametoka wapi. Ametoka ulevi, ametoka kwa wanawake, hiyo hata huwezi jua. Sasa hata the last time alikuja akaleta chakula kwa nyumba ni lini? Hiyo hata siwezi kumbuka, imekuwa kitambo sana. Kitambo kabisa. Na umemwacha wapi akikuja? Ukikuja hapa? Alitoka, so sijui kama ameenda hiyo welding yake ama ameenda sijui. Nini yako tu kwa maisha? Na wewe kama Mary unasikiaje ukiishi na mtu mwenye ulikuwa ukiingia kwa hii ndoa ulikuwa unajua ni mtu mwenye atakusaidia? Mtasaidiana na mkue pamoja, yani kitu ikuwe sawa. Unafeel aje sasa? Si feel poa juu tukianza ilikuwa poa, vitu zikaharibika mbele. Unajua wote huwezi understand, huwezi feel vizuri. Juu nampenda pia, hutaki kumwacha. Tulianza na yeye mbali. Hata hivi venye anakuchapa, umesema anakuchapa? Kuna time anakuwa violent, anakupiga ukimuuliza maswali. Na umejaribu kuongea hata na marafiki zake? Hataki kukuona na marafiki zake. Ni ukae tu. Hata wewe usikuwe na marafiki? Wewe ukae tu. Ukae tu hivyo. Sasa na of course marriage ikianza ilikuwa sawa. Una regret kukua kwa hii ndoa? Unajua ukipenda mtu huwezi fikiria kitu kama kuregret ama nini, ama nampenda. Unampenda? Hata hivi venye anakuchapa bado unampenda? Si ni baba watoto. Mbona uko kwa hiyo ndoa? Kwa hiyo ndoa juu napenda huyu mtu. Tukianza na yeye tulikuwa tunapendana. Na sasa yeye anakupenda?
Sijui kama mapenzi iko kwake, huwezi jua, lakini mi kwangu, mi bado nampenda. Hata kufanyia nini tuwe bado nampenda. So sad. Na hata leo umefanikiwa kupata kibarua, kwa sababu si kila siku mtu anapatanga kibarua. Ni ya kubahatisha. Ni ya kubahatisha, hata sijapata leo, lakini nitaenda tu nijaribu tu kwa hiyo duka kama nitapata kitu, ninunulie watoto chakula. Wajaenda shule leo? Leo hawajaingia shule, walifukuzwa juu ya fee, sijamaliza kulipa fee. Ya term ngapi? Term moja tu. Hata mdogo wako shule? Alishaanza shule. Alianza shule. Wote ni responsibility yako? Yangu tu. Ni yangu. Na ukimwambia kusaidia, hiyo hata haiko kwa akili yake. Hana. Ni mtu hana, ukimuitisha hana. Hananga kila siku. Lakini ako na kukunywa pombe. Ako na pombe. Ya kulisha watoto hana, ya school fees hana, ya rent hana, yako tu. Sasa una manage aje yake Mary? Ni vibarua tu, unajua wamama pia si tunajikaza tu. Na hii kibarua inaleta enough ya kufanya hizi vitu? Ni kidogo kidogo tu, unacheza chama, at least inaweza. Ukipata hiyo chama inaweza lipa kitu. Hiyo kidogo yenye umepata unaweza peleka kwa chama. Na familia yake, aside sasa from wazazi wake, familia yake, ako na mandugu kweli? Ako nao, lakini pia hao walichoka na juu ya pombe. Na hata ukimjua, acha nikurudishe nyuma. Ukimjua mkianza urafiki, alikuwa anakunywa pombe? Hakuwa anakunywa pombe. Alikuwa ameficha hiyo tabia? Ni kama alikuwa ameficha hiyo tabia ya pombe. Kwa sababu unasema alianza kukunywa pombe after mtoto mdogo huyo wa pili. Na akikosa pombe tena ni shida. Ni shida. Ni wale wanaume, naona saa hii ni mtu anaweza chukua kitu akiona kwa nyumba auze, bora amekunywa po. Anauza mpaka vitu kwa nyumba. Auze, kama ni sahani akiona tu ziko hapo, anaweza enda auze, akunywe nayo pombe. Sasa anauza sahani pesa ngapi? Hiyo pesa atapata. Si unajua pombe kuna hizi tu hata za 30, 50, hizo. Pombe za mtaa. Hizo za mtaa. Ni umejaribu kila kitu? Nikujaribu. Sasa umefanya nini yake? Ni kujaribu tu. Unavumilia juu ulikuwa unampenda. So unavumilia juu ya watoto pia. Na huwezi muacha? Siwezi muacha juu nampenda. Unampenda na roho yako. Sasa ulikuwa unataka watu wangu wakusaidia aje? Kama anaweza pata tu mtu, at least mtu macho mwenye anaweza ongelesha bwanangu. Amuongeleshe, arudi line, at least tutengeneze hii family, tufunze watoto, wakuwe na kitu kwa mkono after shule. Tunajua pia mama unaweza ng'ang'ana na ikushinde, mahali inafika tu inakushinda, unashindwa utafanya aje. Wewe umesema kumwacha si option. Hiyo sio option. Haiwezi solve anything. Unakaa tu na yeye, ni venye tu unatafuta venye unaweza msaidia. Lakini Mary, si watu umesikia kwanza saa hii watu wanauana. Mtu anakuja tu anachapa bibi yake anakufa. Nimesikia. Hauogopi? Na ikifanyika hivyo watu watabaki aje? Hiyo hata ijakuja kwa akili yangu hiyo maneno ya kuuana, ati hata anaweza niua. Inaweza kuwa ni accident. Si ati anatoka tu kwa anataka kukuua. Anaweza kuja tu amelewa, au take nyama, hakuna nyama, anze kukuchapa uanguke. Ukiwa kwa mapenzi akili inazibika. Saa zingine hata huwezi fikiria kitu kama huyu anaweza nipiga na niue. Haujawahi fikiria? Sijawahi fikiria. Hata kuja na kushika na kufanya hivi hujawahi ogopa? Unaogopanga hata akikupiga? Naona tu ni kawaida, ni kitu amezoea ananipiga akishalewa, so. Na wewe ushawahi mpiga? Unamwacha tu akupige? Amekuachia alama? Kwa mgongo. Mary,
Unajua unafaa kujipenda kwanza. Najua. Na mbona ujipende? Najipenda ni venye tu pia yeye nampenda. Unampenda kuliko vile wewe unajipenda. Na watoto. Hapa kuko na watoto, kuko na wewe na kuko na mzee wako. Naona ni kama unapenda mzee wako sana kuliko vile unajipenda na vile unapenda watoto. Napenda tu watoto, bora tu aguzi watoto. Ni wewe anaguza. Ni wewe ujali kitu yote itakufanyikia tu, yeye bora unampenda. Nampenda. Hata ukianza kuacha ndoa utaacha ngapi? Ukweli huwezi acha zote. Sasa unafeel akiwa ribi yako? Ni huyo tu. Hakuna mwingine? Hakuna. Haujawahi fikiria kupata mwingine? Hata sijaiona mwingine. Ni yeye, ni nini nakufurahisha na yeye? Yenye ukimfikiria tu hivi, ukimwona hivi, hata akikupiga tu unasikia roho yako inampenda. Ni kwa nini unasikia unampenda? Huyo mtu nampenda tu hivyo, na feel tu nimempenda tu na roho yangu, damu nasikia tu tunasikilizana. Hata kama unajua huyu mtu si ati alikuwa mbaya, ni kuchange tu amechange, but alikuwa mzuri. Ni pombe tu. Gani hizo zenye ukifikiria tu hata mtu akwambie umwache, uwezi muacha kwa sababu unakumbuka labda anakuanga hivi, labda anafanyanga hivi, alinifanyia hivi, ndio nampenda. Huyu kama hajalewa, kama pombe haiko kwa akili yake, mnaweza kaa chini muongee, muelewane. Ile tu wakati atapata hii pombe na alewe ndio atachange. Kila kitu ina change. Mary, umeniambia bwanako aliwahi kukuchapa kakuumiza. Ulifanya nini? Ulienda kwa polisi? Ulienda ka file report ama kwa chief hata? Sijaienda kufile any report juu najua atashikwa na sitaki ashikwe. Ni baba watoto, nampenda. Akiwa ndani. Hata akiwa ndani hakuna vile anakusaidia. Akae ndani apate adabu kidogo. Hata kama anisaidi bado ni bwanangu. Unampenda kabisa? Nampenda. Na ushafikiria kwenda kwenu kwa sababu hukufukuzwa kwenu? Ule mtu mwenye amekuchapa alikuumiza kabisa? Ulienda hospitali? Nilienda nikatibiwa. Yeah. Alikupatia pesa ya kutibiwa? Nilienda na pesa zangu. Na unampenda kabisa? Nampenda. Na ulifikiria kwenda kwenu? Nishaifikiria maneno ya kwenda kwetu, tena nikafikiria kuna mtu anaweza ingia kwa nyumba yangu. Sasa unajua pia wanaume si wengi, so sitaki tena mwanamke mwingine aingie kwa nyumba yangu. Unaogopa unaweza gongewa? Mary, mimi kama ingekuwa mimi naona uko na reasons zote za kuacha mtu, kwa sababu mimi kama mtu hanisaidii, ndio tumeoana lakini halipi rent, haleti chakula, hiyo chakula jaleta ananipiga, mimi ningeenda nianze maisha tu from scratch, kwa sababu vile umetuelezea unajikaza kabisa, unaenda vibarua. Lakini juu si mimi, ni wewe ndio unajua vile unataka. Sasa ambia watu wangu unataka aje. Mimi ningependa tu kama kuna mtu anaweza muongelesha kama rafiki ama familia, amuongeleshe, achange, tuendelee na maisha yetu. Juu mimi sitaki kutoka kwa ndoa yangu. Unataka tu mtu amuongeleshe? Aongeleshwe tu, abadilike. Kwa mwenye anaweza ongelesha bwana ya Mary amesema hataki kuacha bwana yake. Anampenda na anataka wajenge wale familia yao pamoja. Anyone that might help, aongeleshe huyu bwana arudie, ache tu kukunywa pombe. Tumeona hapa problem kubwa ni kukunywa hiyo pombe. Mwenye anaweza saidia tu Mary, bwana yake kuongeleshwa, hata kama atapelekwa rehab, awache pombe, wajenge familia, tutashukuru kabisa. As you have seen and heard, so many people are going through something similar to what Mary is going through. Know that you're not alone. If you would like to share your story, get to us through our socials, Instagram, YouTube.
we will reach out to, we will get back to you. Thank you so much for your time.